Mimi na watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja. Msichana nilimpeleka Uganda kusoma. Kwa hiyo langu ilikuwa ni simu, unaendeleaje na pesa hizo? Unaendeleaje hizo? Akirudi kutoka Uganda mimi sipo. Huyo duniani nahangaika na shughuli za serikali. Nilikuwa na muda mchache naye, kukaa naye na kuzungumza naye. Nakumbuka siku moja akasema, nilikuwa na mwenzangu ambaye yeye hasafiri sana na anashughulika na watoto wake kwa muda mwingi. Mtoto wangu wa kike akasema kwamba heri yenu nyi wenzangu, mama yenu mnamuona. Si mama yetu katuzana kututupa tu. Kwa hiyo nilikuwa na kazi kubwa ya kumbembeleza. Na kwa kweli nilijihisi ni mkosa. Nilikuwa guilty. Na ilinichukua muda kutoka kwenye moyo wangu. Kwa sababu ni kweli hawanioni. Mie huyo ni pesa tu ndio inayofanya kazi. Kumbe pesa sio kila kitu. Watoto wanataka upendo wa mama. Sasa huyo ni mtoto kafika kusema hivyo. Babake anasemaje? Lakini uzuri ni kwamba mababa wana coping mechanism. Wanapenya penya huko. Kwa hata kilalamika sio sana.